mateso jamaa, unamfanya anakosa taraa. Penzi lako kwake karaa, umemfanya akili yake mebaa. Mapenzi yo bifu, kwani unamtesa kila siku? Angalau kupe moja siku, kupe mapenzi inayoonekana yeye ni mtu kwenye watu. Unachofanya sio shwari, kwani umemnyima asali tamwari upate susiri? Kweje leo umegeuka shubiri? Anaumia kwa sababu ana moyo. Penzi lako mbona ni la kichoyo? Kweje umeenda kwa zoro ukamwacha amekuwa koyoyo? Anaumia kwa sababu ana moyo. Mbona penzi lako wewe ni la kichoyo? Umemwacha ukaenda kwa zoro umemwacha amekuwa koyoyo. Umemwacha mwenyewe wakati unajua furaha yake ni wewe. Unaruka luka kama mwewe, leo unatua hapa, kesho unatua kule. Si unajua mapenzi matamu, ulivyondoka amekoswa hata hamu. Anatamani kunywa hata sumu, ebu rudi hata mchumu. Ulivyondoka hana hata hamu, anatamani kunywa hata sumu. Si unajua mapenzi matamu, si unajua mapenzi matamu. Nilimpenda jamani ulishori kutoka moyoni, ningine siku tamani Chile con Shuma.